Girl Agenda Forum au jukwaa la ajenda ya msichana, lengo letu ni kukusanya maoni, kukusanya sauti za watoto wa kike. Na katika kukusanya hizo sauti tumeona ni umuhimu sana kuhakikisha kwamba tunaingia mikoani. Maana kule kuna changamoto, lakini pia kuna maoni na kuna mawazo tofauti tofauti ambayo tunaweza kuyapokea na kuyafanyia kazi. So tumeona tuki branch out kwa namna hii tunaweza kuwa na mapendekezo ambayo yameshiba zaidi. Tunavyofanya hii Girl Agenda Forum, jukwaa la ajenda ya msichana, ni muhimu sana kuhakikisha kwamba stories za mtoto wa kike zinachukuliwa na zinatiliwa maanani, kuhakikisha kwamba mtoto wa kike ndo anaiendesha hii shughuli. Na sasa sisi tunapoingia huko mikoani kufanya hizi shughuli ndogo ndogo, kitu kikubwa ambacho tunakizingatia, tunakisimamia ni kuhakikisha kwamba mtoto wa kike yeye ndo anakuwa muongoza mada, ndo anakuwa muongoza masuala ya jinsi gani tunaweza kuchanganua changamoto na kupata suluhu tofauti tofauti. Ni muhimu pia niseme kwa yule ambao ananisikiliza labda atajiuliza mtoto wa kiume pia vipi. Kwa namna moja au nyingine tunafahamu kwamba kutatua changamoto ambazo zinamkumba mtoto wa kike ni muhimu pia kumhusisha mtoto wa kiume. So kwenye hizo shughuli zetu ndogo ndogo tutakuwa pia na watoto wa kiume watajumuika na sisi kuhakikisha tunapaza sauti ya vijana kwa umoja, lakini of course kuangalia sana sana kiini cha shughuli yetu ambayo ni changamoto zinazomkumba mtoto wa kike. Imefika wakati kwa kuangazia changamoto kubwa ya wasichana kupata vifaa vya kujihifadhi, kuangalia sera na sheria ambazo zinafanya vifaa hivi viendelee kupatikana kwa bei kubwa. Na kwa kuzingatia hilo, sera yetu ya kodi pamoja na kwamba pedi imewekwa kwenye essential needs kama hizi zingine za watoto, lakini bado unakuta inatozwa kodi. Kwa hiyo tunafikiri ni swala zuri la serikali kulirudisha kwenye meza na kulifikiria tena. Kwa hiyo hii ni mijadala yote, naamini wasichana wenyewe watakapozungumza watazungumza kutokana na perspective pia za yale wanayoyapitia. Lakini sisi tunafikiri hili ni swala inabidi serikali walirudishe, waliangalie tena. Kwa hiyo tunaamini hata katika hili serikali inaweza ikafanya kazi na wafanyabiashara kuweka mifumo ya ufuatiliaji ili bei kweli ifanyeje ishuke, lakini zaidi kuweka mikakati maalum sasa kwa ajili ya wasichana ambao wako shuleni. Kuhusiana na ile ya sheria ya ndoa, niseme tu kuna progress au maendeleo tunayaona, na hasa yameanza kujitokeza pia wiki hii kuhusiana na nia ya serikali kwenda kwenye marekebisho ya sheria hii. Sasa tukisema mkwamo ulikuwa wapi, nafikiri watu wazuri wa kuzungumza inawezekana wakawa ni wadau walioko kwenye taasisi za kiserikali. Lakini kwa upande wetu, sisi tulikuwa tunaona kwamba kurudisha tena mchakato kwenye kutafuta maoni ya wananchi kulikuwa ni kuchelewesha hatua ya kubadilisha sheria, kwa sababu amri ya mahakama ilikuwa wazi kwamba hii sheria ibadilishwe ndani ya mwaka mmoja. Kwa hiyo tulifikiri serikali kupitia bunge ilitakiwa tu kupeleka mswada na kubadilisha sheria na sio tena kurudi kwa wananchi kuwauliza maoni yao kuhusiana na umri wa chini.